warahmatullahi wabarakatu. Mpenzi mtazamaji wetu wa vipindi vyetu vizuri hivi, leo ni siku nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya na uzima. Kwa majina naitwa Ustadhi Juma Tito ama Dr. Juma Tito. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kunijalia kuwa Muislamu, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kheri na wazazi wangu waweze kuingia katika dini hii ya Uislamu. Inshallah dua zenu pia ni muhimu sana kwangu. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi tumekuwa tukielezea mawaidha mbalimbali, tumekuwa tukizungumza mambo mengi ambayo yamekuwa ni yenye kuleta manufaa makubwa. Leo tutakuwa na mada kwa ufupi kabisa tukichambua kuangalia maandiko mawili yaliyoko ndani ya vitabu vya kale. Na siku ya leo tutazungumza nini Christmas? Christmas ni nini? Kwa sababu imekuwa ni sikukuu ambayo ikisherekewa na watu wengi katika dunia ya leo, lakini wengi wamekuwa wakisherekea wasipasi na kufahamu kwamba Christmas ni kitu gani. Na je, ni sikukuu ambayo inatokana na vitabu vya Mwenyezi Mungu au maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema nini kuhusu sikukuu ya Christmas? Ili wewe Muislam na ambaye hujabahatika kuwa Muislam, basi unaposherekea basi ujue ni nini, na ili uweze kujua ni kitu gani ambacho unachokisherekea wewe. Waislam tunasherekea mazazi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo imekuwa ndani ya vitabu vikielezea tarehe na mwezi na miaka ambayo amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuwa ni vitu vyenye kutambulika na vyenye kuwa vinafahamika. Kwa mujibu wa historia ya Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka wa 570, ambayo ni sawasawa na tarehe 12 mfungo 6, yani mwezi wa 3 mwaka wa ndovu. Kwa hiyo kwa Muislamu anakuwa anafahamu kabisa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 12 ya mwezi wa 3 sawa na mfungo 6 ya mwaka wa ndovu, ambayo ni sawasawa na tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka wa 570 ndiye alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa tunataka tujifunze pia kwa mujibu wa vitabu vya kale. Je, Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 kama vile ambavyo imekuwa ikisherekewa katika dunia hivi leo. Tutaangalia maandiko. Lakini kwa mujibu wa maandiko ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika vitabu vya kale, yanakataa kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Je, ni yapi hayo yanaweza kuthibitisha hayo kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 kwa mujibu wa maandiko? Twende moja kwa moja tukafafanue ama tukasome andiko la 1:26 kitabu cha Luka. Luka 1:26, kwa wewe mwenye kusoma maandiko naweza kunukuu maandiko yanasema kama ifuatavyo. Inasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti. Haya ni maandiko ya Mungu yanazungumza, tunaanza kujifunza nini ambacho Mwenyezi Mungu amekisema. Juu ni kweli Yesu amezaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Anasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina la mji huo unaitwa Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu mbali ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Maria. Tunapewa habari hizo. Akaingia katika nyumba, akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, malaika anamwambia Mariam, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Kwa mujibu wa andiko hili kuanzia 1:26 Luka, tunapewa taarifa ya kwamba malaika Gabrieli alitumwa na Mungu katika mji wa Nazareti mwezi wa 6. Sasa hebu twende mimi na wewe tuone ni kweli
Mwezi wa sita malaika kapeleka taarifa ya kuwa atapata mtoto, na tumeambiwa kwa mujibu wa Luka 1:31, tazama atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, nawe utamuita jina lake Yesu. Maana yake sasa tupige mahesabu ya haraka. Tunafahamu taratibu na desturi za mwanamke, huwa mimba ni miezi 9. Ikiwa mimba ni miezi 9 ndiye anazaliwa mtoto, haya tuchukulie kwamba mwezi wa sita mimba ikawa tayari imeshatungwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa neno la Mwenyezi Mungu kwamba atachukua mimba. Mwezi wa sita inakuwa ni mwezi wa kwanza. Mwezi wa saba inakuwa ni mwezi wa pili. Mwezi wa nane inakuwa ni mwezi wa tatu. Mwezi wa tisa inakuwa ni mwezi wa nne. Mwezi wa kumi itakuwa ni mwezi wa tano. Mwezi wa 11 itakuwa ni mwezi wa sita. Mwezi wa 12 itakuwa ni mwezi wa saba. Mwezi wa kwanza itakuwa ni mwezi wa nane. Na mwezi wa pili itakuwa ndo mwezi wa tisa. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hayo, mwezi wa sita mpaka tarehe 25 mwezi wa 12, maana yake itakuja kuwa ni miezi sita. Je, mtoto anaweza kuzaliwa miezi sita? Haiwezekani mtoto akawa amezaliwa miezi sita. Kwa automatically inakuwa imekataa kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Je, ikiwa Yesu hakuzaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12, je, hii siku kuu ya tarehe 25 mwezi wa 12, msikilizaji wetu, siku kuu hii ya tarehe 25 mwezi wa 12 sio siku kuu aliyozaliwa Yesu. Maana yake Yesu hahusiki kuzaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Je, ikiwa hivyo, ni siku kuu ya aina gani? Na je, ili kuwepo? Ndugu yangu msikilizaji na ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hiki, tambua ya kwamba kwa mujibu wa history, kwa mujibu wa wanahistory, siku kuu ya tarehe 25 mwezi wa 12, maana yake ni siku kuu ya Christmas, ni siku kuu iliyokuwapo kabla ya Yesu kuzaliwa. Walikuwa kisherekea watu wa mataifa ya Babel, walikuwa kisherekea siku kuu hii, au walikuwa kitambua siku kuu hii, au walikuwa kitambua siku hii. Walikuwa naitambua vipi? Na siku kuu ilisherekewa vipi? Siku kuu hii ilisherekewa kwa kuzaliwa mtoto anayejulikana kwa jina la Tammuz. Mtoto huyu Tammuz ambaye ndiye alizaliwa tarehe hii, na siku kuu hii ilikuwa ikisherekewa na watu wa mataifa ya Babel, watu wa mataifa ya Lum, au walikuwa kisherekea siku kuu hii. Ndugu yangu, baadaye katika mji wa Babel walikuja kuisherekea tena sikukuu hii, ama siku hii ya tarehe 25 ya mwezi wa 12. Biblia inatambua kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 12 kulitokea tukio gani? Tukio lililotokea tarehe 25 ya mwezi wa 12, nenda kasome kitabu cha Yeremia 52 mstari wa 31. Naomba ninukuu maandiko yanavyosema. Ukisoma Yeremia 52 mstari wa 31, 52:31, kitabu cha Yeremia inasema kama ifuatavyo, na nukuu: hata itakuwa katika mwaka, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakin mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evermerodak mfalme wa Babeli katika mwaka wake wa kwanza kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakin mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Biblia inatuambia kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 kuna mtawala huyu, yeye siku hii ilikuwa ni siku ya kumtoa mtu gerezani. Manake ni siku ambayo alifunguliwa mfungwa kutolewa gerezani. Manake tarehe 25 ya mwezi wa 12 sio siku kuu ya kuzaliwa Yesu. Lakini pia siku kuu hii ilisherekewa na waliokuwa kabla. Walisherekea vipi? Ndio maana leo Christmas inatafsirika mara mbili. Kuna Christmas kwa lugha ya Waingereza au Kiingereza, au kwa lugha ya Waingereza ambao wanatumia inaanza na CH. Maana yake Christmas kwa lugha ya Kiingereza inapoanza na CH, alafu kuna Christmas kwa maana ya lugha ya Kiyunani ama lugha ya Walumi, wao inaanza na X-max. Maana yake X ni 10 kwa tafsiri ya Kilumi. Mes maana yake ni meza ile ya watu 10. Kuna mataifa 10 ambayo yalikaa yakaketi na kutengeneza hivi vitu na kutengeneza
kueneza kwamba Yesu kazaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12, kitu ambacho si kweli kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Sikukuu hii Christmas ni miongoni mwa mambo ambayo yalitambulishwa upagani walioutengeneza watu kwa maslahi yao na kuchomeka kwamba Yesu kazaliwa tarehe hiyo. Na hii ilikuwa ni sikukuu ambayo watu waliweza kusherekea Waroma kuzaliwa kwa jua. Waroma wao walisherekea kuzaliwa kwa jua liliposhindwa, ambapo wakati wa majira ya baridi kali ilipoonekana kuwa ni hafifu zaidi, wapagani walifanya sherehe hili kufanya jua lirudi na kuleta joto na nuru. Walidhani kwamba jua lilianza kurudi Desemba 25. Katika jitihada za kupamba upagani, viongozi wengi sasa wakaanza kuitengeneza ile sikukuu, kuiweka katika mazingira ya kwamba Nabii Isa ama Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna andiko, hakuna aya niliyoiona kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, kutoka kitabu cha Agano Jipya, kutoka Mathayo mpaka Ufunuo, kinachoonyesha kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12. Ni sikukuu ambayo imeweza kutengenezwa kwa maslahi ya watu. Sio maneno yangu, nitarejea vitabu ili uende ukaone kwamba ni sikukuu iliyoweza kutengenezwa. Tafuta Encyclopedia ya 1911, nenda kasome, au tafuta Encyclopedia Britannic na kitabu cha New York Book, ambayo ni ukurasa, kasome ukurasa wa 271 New York, ambayo ni kitabu hiki ukurasa wa 276, au kasome Encyclopedia of American, utapata pia habari hizo, na kasome The World Book, utapata pia habari hizo, kwamba ni jambo ambalo lilikaliwa na watu wakalitengeneza kwa maslahi yao. Lakini katika sikukuu hii ya tarehe 25 mwezi wa 12, huwa pia kuna mti ambao huu mti unaitikadiwa kwamba ni mti wa Christmas, mti wa Christmas. Mti huu uliota wapi? Fuatilia mada zetu, utapata kujua mti huu uliota wapi na una maana gani na una kazi gani. Utapata kujua kwa vipindi vyetu vinavyofuata. Kwa hayo machache, hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.